Nakupata kwenye nzuri, manake leo ndo siku nyingine kubwa Samire. Haya, chukua, twende kazi. Itakuwa starehe zaidi tuingie moja kwa moja katika Mikiki Mikiki siku hii ya Ijumaa, siku ambayo umekuwa nyumbani ukatandika mkeka kama huu ulioko hapa studio, ukaitegea Mikiki Mikiki angani, na kesho kutwa kule Moroni, mji mkuu wa kisiwa cha Komoro, hii ngozi ya ng'ombe iliochunwa kutoka kwa mnyama fulani hivi, sijui kama ni ng'ombe ama ni nani, ikawa imekaushwa pale, ikatandikwa chini, ikakauka, ikatengenezwa huu mpira, ndo kikubali kuitika hii ngozi siku ya Jumapili katika kule maeneo ya ugenini Harambee Stars. Itakuwa inahitaji alama tatu muhimu ili kufufua matumaini yake ya kwenda dimba la mataifa ya Afrika kwa mara nyingine, kwa mara ya pili mfululizo nchini Cameroon mwaka 2022. Ni makala ambayo ingefanyika mwaka ujao Januari na Februari, lakini yakapigwa uahirisho wa mwaka mmoja kwa heshima kubwa ya janga la homa ya corona. Sasa hapa studio, mbali na kandanda, nitakuwa natembea ulimwengu wa ngumi ngumi, yani ndo bondia bondia pale, ndo masumbi masumbi. Timu ya taifa ndonde imekuwa kambeni katika maeneo ya Lavington, mtaa wa matajiri, ikiwa inajifua kwa ajili ya kwenda kuwania mashindano ya kule Tanzania, mchuano wa bingwa wa mabingwa, lakini haijakwenda. Ndio sababu yake nimewaleta ndani mawiji ambao watakuwa wanafanikisha shughuli nzito. Mbali na hiyo, hiyo timu bado iko na matumaini kwamba mabondia wawili wana tiketi za kwenda Olimpiki ya mwaka ujao, lakini potele mbali wanataka wajaze zaidi katika mchuano ambao utakuwa unakuja. Sugar Ray atakuwa anaweka sawa. Sugar Ray, mwanzo karibu sana ndani ya mtambo. Asante sana. Sasa katibu mkuu katika shirikisho zima la ndondi hapa nyumbani, Daudi Munuhe, karibu sana. Asante na shukuru. Kabla tuingie ndani katika mada ya leo, hili gazeti la Mwanaspoti, ukilipata madukani shilingi zako 35 bei ya mnyonge, unasoma mawili matatu, manake maarifa yamejaa ndani kabisa. Hapa katika kurasa huu wa nyuma wanasema ndio hivyo, ndio hivyo, ni manake kwamba Cristiano Ronaldo CR7 anataka kwenda maeneo ya kule PSG angalau kusakata kandanda na Neymar sambamba na Kylian Mbappe. Alafu kurasa mbele hapa imewekwa dhahiri kwamba ni hits and misses, yani gonga upate, gonga ukose. Alafu hapa Origi huyo anasema yes, Origi anasaka heshima yake katika timu ya taifa kandanda Harambee Stars. Huyo ni kipa nambari moja ambaye kiukweli siku ya Jumatano alifungwa bao likamuuma sana, ikawa ni sare ya bao moja katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, mechi ya kundi la G. Origi amekuja akasema hataki kuongeza idadi ya mechi zake katika timu ya taifa kandanda Harambee Stars, lakini anataka heshima kubwa na kuandikisha historia kubwa. Sasa timu ya taifa inaondoka kesho kwenda kule Moroni kwa ajili ya mechi ya marudiano ambayo itakuwa inapigwa siku ya Jumapili. Alafu Mungu akijalia nitakuwa naandamana nao moja kwa moja katika kisiwa cha Ngazija. Kiswahili kizuri. Sasa nilisema na rais wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani nikimwendea jana katika dhifa ya chakula cha jioni, ukipenda chajio. Yaani kile ndio upate uende ulale salama, ndio amke kesho yake Mungu akiridhia. Nikasema naye tusikie alisema nini. Najua tunaendelea kubadilisha football ya Kenya. Tuko na sponsor anaitwa Odibet. Odibet ndio official motivation partner wa Harambee Stars. Hiyo nafikiria duniani ni ya kwanza. Au kazi yao ni kumotivate hao vijana. Wanafanya mambo leo ni dinner, watengezea keki hapo, watengezea dinner, wakule vizuri, wakule keki, wafurahie. Kama wameshinda ama hawajashinda, lazima tuwamotivate. Juzi wametupa pesa, tukawaahidi ya kuchezea ushindi na kutafuta pointi, kwa sababu hawa vijana wajua shida imekuwa kubwa mbeleni, imekuwa tunacheza ndio, lakini sasa kwa sababu mikakati kwa Harambee Stars tumeshapanga. Mikakati sasa hoteli ni Safari Park. Chakula ni sawa. Training ni Kasarani. Sasa tumebaki ndege unalipwa unakuja. Mambo ya zamani ya sijui nini tulishamaliza. Mahali ambapo tujamaliza kabisa ni hapa kwa huyu mchezaji akishacheza tunampa nini. Na Odibet kwa hii game ya Comoros walisema sawa, sisi tumekuja tushikane mkono tufanye. Lakini mimi siangalii sana game ya Comoros, naangalia kwamba in future mchezaji wa Harambee Stars akija camp anajua win ni 100,000, ni 200,000, ni 500,000. Sina limit, na tuko na sponsors sasa wako tayari kusikiza haya mambo, kwa sababu pia kazi tumefanya ni nzuri. Na vijana pia ukiwaangalia jana, ingawaje tumepiga draw makori, ni kwamba
mimi ukiniuliza wamejitolea mhanga. Kwa sababu Komoro wako juu ya table. Tunaenda kwao na hisi kwamba tunaweza toka pale na pointi. Tunaweza toka pale na pointi. Kwa hivyo kocha ameniambia to organize. Mimi yangu ni national team ikiwa camp maisha yangu inageuka national team. So tuko hapa leo tumefanya dinner. Kocha amesema tusiende kesho. Afanye training yake Kenya. Tutoke Saturday asubuhi tuende Moroni. Saturday tufanye training pale. Sunday jioni saa moja tupige mechi. Asubuhi Monday turudi. Tumelipia jet, private jet. Kwa hivyo ndege itatungoja pale airport, tupige ball, tukishamaliza sisi tumetoka. Hayo ndo mambo nakueleza kwamba tumejaribu vile tunaweza kuhakikisha kwamba hii team ndio team number one Kenya for everyone. Tumeipatia attention, tunawashughulikia hawa vijana, tutaendelea kuleta hawa sponsor. Utaona mwaka ujao mwezi wa tatu hawa vijana sasa takuwa na standard. Nasema mimi nataka tuseme kwamba tuache kuongelea, tunasema hawa vijana wakishinda standard, kila Mkenya anajua wanapata hichi. Tumemaliza sare mara tatu dhidi ya Misri, Togo na sasa Komoro. Nafasi ya kurejea AFCON unaiona wapi? Naona kuna ile wanaita pathway katika elections, kwa sababu sio watu wengi pia wamepiga draw, sio sisi peke yetu. Nasema tuipatie maximum effort. Hatukusema ni lazima, lakini tuipatie maximum effort. Ndio maana niko hapa usiku. Usiku na mchana. Hawa vijana tuwapatie maximum effort. Ndio hata wao wakiulizwa, wanasema mipangilio ilikuwa sawa. Ya kiwanja tuwache wao na coach wapige. Lakini kumbuka kama nimesema, hizi qualification sasa, macho yetu yanaona World Cup qualification June. Macho yetu yanaona 2022 qualifiers za 2023. Ndio hii team haijakaa pamoja. Ona sasa Lionel Origi amerudi. Wengine hawakuwepo kama Kalaba wamerudi. Tuiunde sasa tukifikiria miaka mbili. Na mimi kocha sasa tuombe Mungu tuwe na njia nzuri ndio tuende sasa qualifier tatu tuone tunaweza kwenda wapi. Na nafikiria ni exciting sana kwangu kuipanga na kuifanya vile inawezekana. Kusema kwamba sawa ni AFCON, tunajua draw tatu sio nzuri. Tunahitaji win katikati ndio tuende, ni kweli kabisa. Lakini la muhimu ukiangalia jana ni pressure tumewapa wale jamaa, mabao kama tatu tuseme ama nne hazikuingia, ni football na wao walipata yao ni sawa. Sisi tuende pale tupige tuone kama inawezekana, because tulidraw nao last time pale, tunaweza kupata ushindi hata sasa. Ukiangalia ligi haipo, wachezaji hapo katika ubora, mmetoa ratiba ligi kurejelewa, lakini msimamo wa serikali bado hawajaamua. Sasa itakuwaje hiyo? Tunasema kwamba sasa sponsor ameniambia kwamba wa Premier League ameniambia kwamba atalipa fedha wiki ijayo, anataka sasa kupata value yake. Kwa hivyo nami wakilipa, mimi napatia klabu pesa zao. Na tukishafanya hivyo sasa ligi lazima ianze. Jambo lingine ni kwamba ikipita tarehe 28 mwezi wa 11 hatuwezi kumaliza hiyo ligi. Tutaanza kufikiria kuigawa nusu, mambo kama hayo. Itakuwa shida kubwa sana. Tutaka kuambia government tufunge football katika closed stadium, tufanye testing, tufuate protocol kama vile tumefanya kwa hizi mechi, turudi katika kiwanja, because mashinani wanacheza vijana na wamejaza fans. Sasa hii ya juu ambayo sasa sponsor anasema mimi nalipa kijana apate pesa zake, sisi tutakupatia milioni 2 kila club next week. Tukishawapatia milioni 2, sponsor anataka kuona mambo yakiendelea. But kama Gikomba watu wako kwa biashara, kama maduka zimefunguliwa town, kama kuna event za Barrio na church ni watu 100, for sure football inaweza kuchezwa. Na nimesema, nauliza tena, tusaidiane hapa hawa vijana wapate haki yao. Na hapo ndo niko kuanzia wiki ijayo. Sasa niko Komoro, lakini kuanzia Monday nikirudi hapo ndo niko kupiga kabisa kabisa kuhakikisha kwamba hawa vijana tarehe 28 wamerudi kwa kiwanja, ndio kila mtu asaidike. Sasa nani anasimamia hii ligi? Ni bodi, ni FKF? Hii ligi, nilisema hii ligi ni FKF PL. Ni Premier League ya FKF. Okay? Hii ligi itakuwa na board. Na hiyo board nitaitoa rasmi Tuesday. Nikupe news leo. Tunataka kikombe.
ya dhahabu. Tunaleta kikombe ya FKF Premier League. Inatengezewa Dubai, specially ya dhahabu. Sio ile ligi nyingine haikuwa na trophy. Hapana, hii itakuwa na 5 million award na kikombe yenyewe itakuwa ya dhahabu rasmi. Jana mechi ya kimataifa uwanja wetu wa Kasarani ulikuwa katika viwango vibovu mno. Hili nalo nashirikiana vipi na wadau? Tumekuwa na shida ya hicho kiwanja, maji haiendi, inakwama kwa sababu ya drainage. Ni vizuri kusema ukweli. Na hiyo shida ni shida inahitaji kusuluhishwa. Walikuwa wametueleza kuna hiyo shida. Lakini sasa kwa sababu Nyayo hakuna taa usiku. Nataka ni kuwe clear na hii point, ndio tuache kuidebate. Hakuna taa bado Nyayo, ndio wanavuta cables waweke. Kama kungekuwa na taa Nyayo, tungechezea Nyayo. Egypt, Kenya versus Egypt mwezi wa 3. Tunataka kuchezea wapi? Nyayo.